61. Amen. And that's Psalms 119, that's Numbers 57 and 64. Ninasema, Bwana ndiye aliye fungu langu, ninasema kwamba, nitayatii maneno yake. Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, nifadhili sawasawa na ahadi yako. Alizitafakari njia zangu na miguu yangu alizielekezea shuhuda zako. Alifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Kamba za wasio haki zimenifunga, sikukusahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Mimi ni mwenzao wa watu wote wakuchao na wale wayatiiwa mausio yako. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Kenye nijifunza kwa hii chapter ni kwamba Daudi alikuwa amejitolea ni uamuzi, alikuwa ameamua moyoni mwake kwamba verse 59, alizitafakari njia zangu na miguu yangu nilizielekezea shuhuda zako, kwamba kwa kila jambo yeye anafanya atakuwa na fanya kwa kusudi la Bwana. Nikajifunza kwamba Maombolezo 3:14 inatuambia tuchunguze njia zetu na kuzirudia na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena, ni kwa sababu hizo ndio zinatuweka karibu na Bwana. Wakati tunachunguza njia zetu na kuzijaribu, tunajisongesha karibu na Bwana, kama vile Daudi alikuwa ametoa uamuzi wake kwamba Bwana ndiye Mungu wake. Naona kwamba tayati maneno yake. Maneno yake amesema kwamba tufanye mema, tupende majirani zetu, tukuwe na fadhili, tukuwe na ukarimu, tujitenge na dhambi. Hizo ndo maneno zenye Bwana amesema kwa maneno yake. So kwa hivyo wakati tunachunguza moyo wetu na kujaribu, tunajaribu kuangalia maneno ya Bwana inasema aje. Wakati tunachunguza moyo wako, unachunguza nimefanya mapenzi ya Mungu ama kuna kenye nimefanya inatenganisha na Mungu. Inatusaidia tunajenga karibu na Bwana. Alafu verse 61 na 62 inasema, kamba za wasio haki zimenifunga, sikusahau sheria yako. Nikajifunza kwamba wakati wa dhiki ama wakati majaribu inakuwa mengi, wakati tunaona tunakimbizwa na adui, hatufai kuanguka, kwa sababu Daudi anatuambia kwamba wakati kama huo hakusahau sheria ya Bwana. Hizo ndio bado zilikuwa zinamsangesha karibu na Bwana, kwa sababu anasema verse 62, katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Anytime majaribu imekuwa mengi ama wakati tunaona tumelemewa na mambo mengi, tushukuru jina la Bwana kila wakati. Akisema usiku wako, anasema tu usiku tu, usiku wa manane. Anytime and unaona mambo yamekuwa mengi ama hata kama wakati mambo ni mazuri, washukuru jina la Bwana. Alafu verse 65 inasema, Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Nikajifunza kwamba fadhili za Bwana ziko hapo ili tujifunze amri zake. Ndio maana amesema kwa Ezekiel 18 sema yeye apendi kufa kwa kimenye dhambi. So the moment tunaona tunaishi kwa fadhili za Bwana, tunaishi ili tujifunze amri za Bwana na kuzitekeleza. Tumbarikiwe. Amen.